Maraiwensi ya Kenya Daktari William Samoei Ruto niganya rekobaga kororie bene bunana nanya rekobaga kurembere mo nabaraya nimo nabacholire kuri wasorongo rwa Nyanza. Mosikero Ruto nyara kobako yakwana ase county ya Siaya chinkiali kaniko na mugavana James Agri Boborengo na boigo omo waziri James Opio Wandai chinga kibalenge wa kambu ya soko choro kwa yoso ase cabinet ya ba waziri ya Ruto. Niko boigo abara ya buhokati ya mosike Geoffrey Rigadiga Shawa Wycliffe Musalia Mudavadi na bande kura soro wongo rwa Nyanza wanyara koba wa kambu ya asumura iguense kwerege tambukiro kiko chora boya baraza ya ba waziri asebona abolili ya ba waziri bonsi wanyara koba kore mirimo ya bobo ikiranu elekwane kia abu na wa Kenya tibali kwe murunga nilia e kabineti yo mosike Ruto boigo maiga ya niganyara koba kwa igora chi project au chama gendro ase okore taro ya ye asorongo ruo rwa Nyanza. Ni munajua uamuzi wangu wa kusema ya kwamba imefika wakati wa kuunganisha taifa letu la Kenya beyond tribal divisions, beyond ethnic divisions, beyond party positions, beyond selfish interests of leaders. It is time for us as a nation to unite so that we can unlock the tremendous potential that exists in our nation. And I am very proud, and I am proud of this moment, that we can work together as the people of Kenya. Mimi nataka niwaambie wa Kenya, mbali na changamoto tulizo nazo, beyond the many challenges that we have as a nation, I am a great believer that our challenges are minimal compared to the opportunities that we have as a nation. And it takes the unity of all of us so that we can unlock that great potential and make this country, the country we love called Kenya, a greater nation than what we have today. Mimi nimekuja hapa kwa mambo ya maendeleo. Leo asubuhi nimeanza kule Mageta, mpango wa kuunganisha stima kwa watu wa Siaya. Na tumewapatia 1.3 billion kuunganisha watu 1,017 kwa stima hapa Siaya County. Mheshimiwa Rais, nakupongeza kwa dhati kwa ile uamuzi ulifanya katika uongozi wako ya kwamba ulete Kenya pamoja, ya kwamba kila Mkenya ashirikishwe katika uongozi wa Kenya. Na ndio ndani ya wale mawaziri watano ambaye ulilete, ukaweka huyu kiongozi James Opio Wandai. Wewe ndio president wa Jamhuri ya Kenya ya kwanza kufika hapa Usonga. Kwa hivyo hatutasahau, na umekuja kwa mambo ya maendeleo. Hapa tuna cooperative, na cooperative ndio moja zile cooperative ambao ni wazuri, wametusaidia kuleta hii mila hapa. Lakini tunataka kila mwananchi tuwe wakulima wa mpunga. Na ile pesa ambao umetupatia, ulisema mambo ya accountability na value addition, tumekuwa tukifanya na watu wa agriculture na irrigation, wafuatilie hiyo pesa, uone ya kwamba hiyo pesa imetumika kwa njia nzuri.